Siku moja, Yesu alisimama pembeni ya ziwa la Genezareti, na watu wengi walimusonga-songa kusudi wasikie neno la Mungu. Akaona vyombo viwili vyenye kuezeka pembeni ya ziwa, na wavuvi walikuwa wametoka ndani yao, na walikuwa wakisafisha nyavu zao. Yesu akaingia ndani ya moja kati ya vile vyombo, nacho kilikuwa cha Simoni. Yesu akamwomba akisukume mbali kidogo na kivuko. Halafu akaikaa mule na kuwafundisha watu. Alipokwisha kufundisha, akamwambia Simoni, uendeshe chombo mpaka kwenye maji mengi, na mushushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu, Mwalimu, tumetumika usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa sababu umeniambia, nitashusha nyavu. Na waliposhusha nyavu, wakanasa samaki wengi sana, hata nyavu zao zikaanza kupasuka. Halafu wakawafanyia wale wenzao waliokuwa ndani ya chombo kingine alama kwa mikono, kusudi wakuje kuwasaidia. Wakakuja wakajaza vyombo vyote viwili na samaki wengi, hata vyombo vikaanza kuzama. Simoni Petro alipoona mambo hayo, akapiga magoti mbele ya Yesu na kusema, Bwana, utoke karibu nami, kwa sababu mimi ni mtu mwenye zambi. Simoni na wote waliokuwa pamoja naye walishangaa sana kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa wavuvi wenzake na Simoni, walishangaa vile vile. Na Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangia sasa utafanya kazi ya kuopoa watu. Basi wakakokota vyombo vyao mpaka nchi kavu, wakaacha vyote na kumfuata. Yesu alipokuwa katika mji mmoja kati ya miji ile, kukatokea mtu aliyejaa na ukoma mwili wote. Naye alipomwona Yesu, akainama uso mpaka chini, akamusihi akisema, Bwana, kama ukitaka, unaweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono, akamugusa na kumwambia, ninataka, utakaswe. Na mara moja mtu yule akapona ukoma. Yesu akamwamuru hivi, usimwambie mtu neno juu ya hii, lakini kwenda na kumwonyesha kuhani jinsi unavyokuwa sasa. Kisha utoe sadaka kama Musa alivyoamuru, kuwa ushuhuda kwa watu wote kwamba umetakaswa. Hata hivi habari juu ya Yesu zikazidi kuvuma, na makundi mengi ya watu wakakusanyika kwa kumusikiliza na kuponyeshwa magonjwa yao. Lakini alikuwa akienda mbali nao kwenye ukiwa na kuomba kule.